ni ngumu bwana. Hii safari mimi nakuambiaga safari ya kutoka huko stage mpaka hapa inakuwa mrefu sana. Unajua ni mara ya tatu tumetembea na mimi ninafikiri ni kama hiyo barabara imenilemea. Hata ni afadhali hata tutafute nyumba na barabara ndio tukuje. Eh, at least tusikae mbali na barabara sana, eh? Nakupigia, nakupigia. Kwa hivyo wewe hii nyumba na jidaka nikikwambia huku si kwako, ukiingia unabicha mlango. Sasa si umefungua mlango, si ungefunga? Hapana, ukiingia unabicha mlango kabla uingie. Unataka kuona leo nini? Eh? Kwa hiyo sisi tu hapa tunajaribu kufikiria machanga ya nyama ya yametupa hapa mahali tumepitia. Unaona ni mbaya. Alafu kinyanyu unaona hiyo distance kutoka huko kwa barabara hadi hapa. Hiyo distance hata nilikwambia hapa tutatatimia siku ndio unakumbuka ile siku tulikimbizwa usiku nimekaa chini hivi nikaangalia nikaona mimi nanunua gari hivi karibuni naja hata mshago ya kununua gari unajua na nyumba eh kuna nyumba kwani sasa hivi hapo kwani na hiji kuna paji kwa hizi parking zimejaa hapa hizi ni za kina nani hizi ni kwa za watoto wa kuchezea zile za gari. Kinyanju, unafikiria kununua gari, hauna parking, kwani utapaki juu ya hewa? Si parking ni tumekewa, si hapa kuna parking. Unafurahia aje ukipaki? Na watoto wanataka wacheze wapi? Nini mambo yetu ndio ngumu, nini ndio aende kumtumia akili? Wewe sasa unajua mimi babu yangu kuna siku aliniambia, kitu ya kwanza ukiwa mwanaume unakuwa na ndoto. Ndio unakuwa na poma, ama unakuwa na biashara. At least hata ukinunua hiyo gari, uko na mahali unapata pesa ya kutoa mafuta ya gari. Okay, sawa. Unajua mafuta iko pesa ngapi wewe? Of course mafuta ni expensive, si ndio nafanya kazi. Ni lini mwisho ulipita petrol station uka confirm? Of course giagi petrol station sababu mimi sikujuagi mafuta gari ndio zinakujuaga mafuta. Nianje wewe ni kama uko serious wewe. Uko utanunua gari itakutrade vibaya sana. In fact, okay sawa, ukinunua hiyo gari, utakuwa na unajua maintenance ni pesa ngapi wewe? Unajua mnanifurahisha. Unajua hii kitu ni mimi najitakia kujinunulia, ni ndoto yangu. Sijui sasa kwa nini mnaigia dadi ya ndoto yangu. Nakupea idea. Sisi ni marafiki zako Kinyanju sasa. Si umeleta idea kwetu at least tukusaidie. Unajua Kinyanju unafikiriaka. Unafikiria hivi unasema in the next 1 year niko nimechenga poma yangu. At least ndio nikikuwa na hiyo gari iko na mali safe inapakiwa. Alafu in the next 2 years uko na business yenye inakuletea pesa, unafuri na hiyo gari. Fikiria kama mwanaume. Kwa hivyo sasa nini ni wale wa ile tabia ati siwezi nunua gari kama sijajenga kwangu. Hiyo ni kuchesa na maisha bwana. Huwezi nunua gari kama hujajenga kwako. Jengo upate paki kwa kwanza tutapaki. Sasa gari, tuna paki. Ndio nawaambia ndio tuwezi endelea hapa. Kama hiyo ndio kitu tunafikiria na hapa hatuwezi endelea hata kidogo. Hatuwezi. Kinyanju unahitaji kufikiria mbali. Unahitaji mapema. Mbuzeni pigio kiniambia ati yo nikuje na kikundi nimekwama hapa tuweke mafuta. Hakuna. Ukiniambia kikundi nanga ndio ikindio huko. Hakuna. Ilikuwa tu by the way. Ni by the way lakini isiwahi kuwa by the way. Wacha itoka kwa chai yako kabisa. Delete. Gari. Delete. Turn on arrival. Chenga kwanza nyumba, settle kwako. Mimi ukiambia kujenga anda kuja nisaidie mkono. Nafanyia hivi na hivi kila kitu. Sawa, nimesikia. Nimesikia hiyo. Lakini hiyo akiria gari kutoka huko. Toka huko kabisa. Haina jina nitatoka. Unaanza kujistress mdogo hivi mdogo. Ama unataka kukufa mapema? Mbona ya kukufa tele metoka? Unajua gari is very dangerous Kinyanju. Afadhali hata nyumba utakufa uwache. Imagine gari imefungwa. Na pia gari imeenda. Okay. Tukufu tuachie nyumba kwa nyumba. Ndugu yangu, fikiria mbali. Paka Helios. Nitaweka. Nafikiria mbali.
kidogo? Ah, bali hapo mkubwa. Niko salama. Eh. Yeah. Nikuulize? Eh. Yeah. Kwako unakuwaga na vipi? Una sofa zilinunua unajua mekawia kwangu? Eh. Yeah. Una sofa zilinunua noma sana. Oh. Yeah. Okay. Mm-hmm. Na sasa na wewe na kisho yako mzuri, mm-hmm. ukaasha sofa zote kwa nyumba yako, ukakuja kukalia bonnet ya gari yako, si ndio? Nikunil tu. Eh, bua mkia gari yako tafadhali, usiniumizie gari. Usiniumizie gari. Pole, pole. Usiniumizie gari. Pole mkubwa. Sema chida nikusaidie nini? I am a very very busy person. Nilikuwa najua utafika town, lakini mimi sitafika town. Niache nyuma. Ama jogoro. Unataka nikubebe? Eh kitu kai kalift tu kalift eh. Nikuweke jogoro hapo ni jogoro oh eh. Aina jida unajua mimi mimi ni mtu napenda kusaidia masikini sana eh sasa ukiwa masikini na kuaga na hiyo roho ya kusaidia so ingia ndani nikubebe oh na nashukuru Sarama? Nini unanistua aje asubuhi? Ah, ndugu yangu usistukange. Wewe ni mtu mkubwa, uweze stuka. Hebu acha kujichukulia. Hapana, usijichukulie kwa gari. Unanipakia gari ushafu. Pole pole pole. Unataka nini? Sasa nilikuwa nakuuliza hivi. Okay, kuna mahali nilikuwa nakimbia. Yes. Sasa alafu chana unajua vile tulikuwa tunapiga story, ukaniambia unapitia Kiambu Road. Sasa mimi na mimi niko na shughuli yenye naenda Kiambu Road. Sasa ndio nilikuwa naniona onelea, si ni drop tu ndugu yangu. Unataka nikupe lift? Eh, nipe lift. Unaomba unasema tafadhali naomba unisaidie lift. Oh, naomba ndugu yangu nifikise. Ni unikupe lift. Oh, naomba unipe lift. Hiyo, haina shida. Yes, yes. Ndio. Na ndiko mbio ulinunua gari nzuri sana. Eh. Yeah. Gari najua ni. Yes. Ah, Kinyanji. Uko salama? Mimi unaniona niko hapa, siko salama. Oh, sasa kwaja kidogo kwaja. Nikuulize gari nilinunua mimi kivyangu ama nilinunua na wewe? Ah, wacha nikwambie ndugu yangu. In fact ulinunua gari, ulinunua peke yako lakini ulipata gari mzuri kabisa. Alafu yeye ndio. Hii gari ni yangu ama ni yako? Gari obviously ni yako. Alafu umekalia kama nani kwa bonnet ya gari yangu? I'm very sorry, I'm very sorry. Forgive my manners. Kwa nini unaumiza gari yangu? Pole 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 ndugu yangu. Sasa apana, sasa sasa nini? Nilikuwa nataka unisaidie kidogo kabla nikusaidie. Nani kasuri? Hii gari si ndo na venye nakaa eh? Ndio. Saficha saficha alafu uniambie shida yako ni nini? Yeah. Okay. Sasa ndio nakwambia ndugu yangu. Kote. Ulipata gari mzuri sana. Najua ndio nilinunua. Ndio. In fact uli make decision mzuri ukanunua gari kabla uchenge. Ndio. Hapa hapa ulichua chenye unafanya. Okay. Yes, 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 yes. Aha. Gari gari hapa. Kuja kuja uniambie watu ulikuwa unataka nini ukimalizia malizia. Ndio ndio ndio. Nilikwambia ndugu yangu kuna mahali nilikuwa nataka kukimbia. Unataka kukimbia? Ndio. Hiyo ni rahisi sana. Sasa wewe kimbia tu. Alafu sisi tutaongea. Oh, chenye nilikuwa najaribu kumaanisha ni kuna ka interview fulani nataka niende. Okay. Na wewe unachoa wewe ndio ndugu yangu. Umenisaidiaga sana wewe. Wewe hata nikienda huko nje naweza pia watu waje tupasaidiana sana. Okay. Sasa nilikuwa nataka unifikishe alafu rudi uendelee na kazi yako. Nikufikishe interview. Eh, ndio ndio ndio. Mimi ndio nimeitwa interview. Ah, unaweza ni wewe unanifikisha. Unajua nikipata kazi umepata. Eh, venye ulinunua gari nilichua hata mimi nimenunua. Hiyo ni mzuri. Ndio ndio ndio. Hata venye nilinunua ndani pia umenunua. Eh, nilichua tu nimenunua siku tani. Nilichua hata mimi nimenunua. Ni kitu mzuri sana. Sasa mimi najua wewe ni ndugu yangu. Kabisa, watoka nitoke. Sasa nikuulize swali. Yes. Kutoka niaje kukupea marefu tena kukubeba asubuhi ukienda kazi. Yes. Uchai niwekea hata mafuta hata kidogo hata ya 200 ama 500? Mafuta? Eh. Mafuta hivi suni tunakweka. Eh, ujawai ni ya kazi, ndio? Ndio, ndio. Na kabla ninunue gari, yes. Tulikuwa unaenda na madhere kazi. Yes, sidio? Yes, unajua already usanunua sasa. Nikinunua, venye nimekwambia ukinunua, nimenunua pia mimi. Najua, najua nikinunua, umenunua. Yes, yes. Sasa mambo ni laese, tufanye hivi. Yes. Unakumbuka ukiniambia ya kwamba uwezi nunua gari kabla hujanunua chapa. Ama kabla hujajenga nyumba.
Hapo, unajua ni ule ndugu yangu alikuwa anaongea alafu mimi na msaika. Bana ongea alafu msaika. Hiyo ni mzuri sana. Huyu ni furahisha sana. Sala. Tufanye hivi. Sababu niko na bio sana. Unajua I am a very very busy guy. I know right. Tufanye hivi. Yes. Unaona ile nyumba ulikuwa unajenga? Yes. Ile nyumba ulikuwa unajenga kabla ununue gari. In fact hata hiyo nyumba nataka nikimaliza kuchenga hivi tuende ifugue. Sasa tufanye hivi. Yes. Unaona hiyo nyumba? Yes. Tuende kwa hiyo nyumba. Yes. Kupe lift uende kwa interview, si ndio? Ndugu, si unipeleka tu tafadhali. Ndugu, usinikanyage. Si unifungulia hata mlango. Kinyanjui? Kinyanjui? Sasa. Hai. Wewe. Thank you.